kwa ile bunge la Senate pia nao kongole kwao na shukrani sisi kama sisi wa Pwani ya kwamba wameona heri pia wampatie kijana wetu ile nafasi. Kwa hivyo tunashukuru kama Pwani kwa jumla ya kwamba ile nafasi tumeipata kwa sababu nafasi kubwa sana. Position kama ya ine kutoka kwa rais, wa pili anakuja yule speaker wa anakuja deputy president, wa tatu anakuja yule speaker wa National Assembly, wa nne tayari ni speaker wa Senate ambaye ni mtoto wetu hapa nyumbani ambaye ni Mijikenda mwenzetu, Mgiriama mwenzetu, ni nafasi kubwa sana kwetu. Kwa hivyo sisi kama Wapwani tunasema ni asante sana kwa ndugu yetu Amason Kingi, kongole, na unapokaa lia kile kiti kutekeleza majukumu yako, sisi tunakutakia kila laheri. Kuna maseneta ambao ndugu zetu wengine tulikuwa tukitofautiana kisiasa, ambao walikuwa Azimio na wengine walikuwa wa Independence, kama ndugu yetu kina Stuart Mazao, tumeona pia imefika mahali wakaona kwamba heri damu ni nzito kuliko maji, na kampigia ndugu yao Amason Jeffa Kingi. Kwa hivyo naona pia tunakomaa kidemokrasia ya kwamba inafika mahali hatuangalii mirengo yetu ya kisiasa, lakini tunaangalia utu na uwajibikaji. Tunaacha vyama vya kisiasa kando, tuangalia utekelezaji. Hiyo ndio kitu ambacho tumeona leo wametupatia funzo, na ya kwamba mbeleni kama viongozi ambao tunainukia, pia sisi tukifika pale tutatekeleza masuala kama yale. Mara nyingi tuliambiwa wananchi ya kwamba hatuwezi kuingia katika serikali kama hatuna chama. Na raundi hii tulikuwa na chama chetu kichanga kinaitwa chama cha PAA, na kwa sababu ya gari letu la nyumbani imetuingiza tuko ndani tena ndani sana ya serikali. Kwa hivyo kuna umuhimu mkubwa wananchi wetu tukiongea baada kuwa na chama, leo tumeonyeshwa matunda ya kuwa na chama. Kwa mara ya kwanza tumejivunia kuwa na speaker wa bunge Kenya nzima. Na pia ningependa kumpongeza sana tena sana Mheshimiwa Stuart Mazayo. Mazayo nakupongeza sana, ameonyesha binadamu, ameonyesha upwani, ameonyesha ukilifi, licha wenzake kutoka ndani ya Senate wakati wa kura, lakini alibakia ndani akiwa na Mheshimiwa Faki kusimama na kijana mwenzi wao mtoto wa Pwani. Kwa hivyo sisi tulikuwa tuko huku Pwani tunaangalia nini inaendelea katika Senate wa kuangalia kwa TV, lakini tumefurahi. Wale watu wa Kilifi nimwajionea wenyewe kwa macho katika ile mirengo miwili, ni mrengo gani unatia wakiahidi watu wanatimiza. Kwa hivyo nawasihi watu wa Pwani na wa Kilifi, sahi tugeuke sasa yetu kama vile vimedhihirishwa katika uchaguzi huu. Tuliona watu wa Kilifi hapa wakipigia machungwa sita bila kuchagua uongozi. Na tumekuwa na imani hiyo ambayo haijatupata chochote. Na imedhihirishwa na kijana yetu Fikirini Jacob, ameidiwa kwa nominated kwa Senate, wamemtupa mbali. Muungano wa Kenya Kwanza walituahidi kuwa atatupa kiti cha speaker, na tumeona masenata zokea kwanza wamesema na sisi. Kwa hivyo kwenda mbele, siasa ya Kilifi na Pwani itageuka na itaegenea ule upande ambao watu wana wakiweka ahadi wanatimiza. Nataka kuchukua nafasi hii kumshukuru speaker wetu ambaye ni mtoto wetu wa Kilifi, ambaye ni Mheshimiwa Amason Jeffa Kingi kwa kuteuliwa nafasi ya speaker. Sisi chama chetu cha PAA ni furaha kubwa, na tumeona tumeweza kupiga hatua kwa yale mengi ambayo tumekuwa tukiyatarajia, hasa kwa masuala ya ardhi, kwa masuala ya poti yetu ya bandari. Na tumeona kwamba huu ndio mwelekeo, we've seen light, there's a light in the tunnel. Kwa hivyo pongezi PL wetu, party leader wetu, ni kwamba tuna furaha na sisi tuko nyuma yako kama Wapwani, kama wakazi wa Kilifi, kwamba huu mwelekeo, hiyo nafasi ambayo wa Kenya wamekutegemea, ambayo lazima tutatekeleza kwa mikakati mingi.